Kaguchia, that by any dictionary that is known in this world. Honorable just Speaker, I did not ask for information from Honorable Omar. Just relax. Order. Honorable Speaker, I do not desire to have any information from the Honorable Chief. Your information, take your seat. Finish up. Thank you, Honorable Speaker. Mm-hmm. So, Honorable Speaker, I would like to complete my statement. Yeah, finish up. Give him a minute. Finish up. Time is up. Give him a minute. Thank you, Honorable Speaker. I would just like to complete my statement by saying that I wish that as a country, we are able to come up with a mechanism in which we can be able to bring our senior leaders when they have a disagreement in such a way that they can be able to reconcile and agree. Because, Honorable Speaker, even when we open the Pandora's box of impeachment, Honorable Speaker, we are going to be opening something that we may not be able to contain. We are not likely to have many impeachments coming to this House because we have started something that, Honorable Speaker, sometimes we are not able to contain in coming days. Thank you, Honorable Speaker. He's off the floor, Junet, so you cannot raise. The Speaker, I wanted to clarify that the matter before the House is not a disagreement of anyone. It is a motion that has been tabled by Honorable Mutuse that has 11 grounds, Mr. Speaker. We are discussing a motion that contains 11 grounds. We are not discussing any disagreements of anyone with his wife, with his boss, with his children, with his mother, with his uncle, with his cousin, with his farmer, with his cook. We are not discussing those things, but. Mama Zamzam. Mheshimiwa Speaker, na mimi niweze kuchangia mada ya leo ya kuweza kumoa mamlakani naibu wa rais, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, naibu wa rais amekuwa akizunguka Kenya nzima. Na akizungumza mimi kwanza nilikuwa nauliza Mheshimiwa Speaker, naibu wa rais amesahau dawa zake kumeza ama kuna shida Mheshimiwa Speaker? Kwa sababu Mheshimiwa Speaker, naibu wa rais alikuwa akizunguka kila mahali, anazungumzia mambo ya ukabila, anazungumza mambo ya shares. Mimi najiuliza Mombasa County Mheshimiwa Speaker, sisi ndio tulikusanya ushuru zaidi tukawa nambari 1 Mheshimiwa Speaker. Lakini naibu wa rais akizungumza, anazungumza mambo ya shares, mambo ya mlima, mambo ya nini, na Mheshimiwa Speaker, ukiona naibu wa rais anaweza kumkosoa rais mbele ya wananchi Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, ni Honorable Wamuchomba. Hold Mama Zamzam, hold her time. Yes, Honorable Wamuchomba. Order, honorable members, order, honorable Wamuchomba. Bwana Speaker, nasimama kuuliza kama order, hold on. Which standing order has been breached? Side of the standing point order. Point of information, clarification. Asante sana, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker. Clarification, Mr. Speaker. Mr. Speaker. I refuse. I refuse to be muted when I have something that I need them. Honorable member to clarify. Honorable Wamuchomba. Hold your horses. Honorable Wamuchomba. If you want to, you know the rules. Order. Honorable Wamuchomba, you know the rules. If you want to inform a member on the floor, the member must accept your information. She has said she doesn't want. Under what standing order? Mr. Speaker, the honorable member has talked about that Mr. Deputy President alisahau kunywa dawa. Tungetaka kujua ni dawa gani ambazo mheshimiwa anaongea juu yake. Na kama hizo dawa, na kama Mama Zamzam, endelea. Mheshimiwa Speaker, wajua ndio makosa ya kupatia mabubu kuzungumza Mheshimiwa Speaker. Mimi nimesema huenda ikawa, sijasema amesahau, nimesema huenda ikawa, nilifikiria nilikizia. Lakini Mheshimiwa Speaker, kiongozi kama yule
ambaye siku zote anajua makabila yote Kenya tunakaa kwa amani, tumeoana, tunaelewana mheshimiwa spika, anataka kuturegesha kwa makabila kama vile tulivyokuwa na mambo ya Kayabombo, kama tulivyokuwa na zile baada ya kura za 2007 2008 mheshimiwa spika. Watu walipoteza maisha yao kwa sababu ya ukabila mheshimiwa spika. Mimi nakaa nikishangaa. Deputy President alikuja Mombasa. Amesimama juu ya gari anatafuna ndizi na mahindi choma mheshimiwa spika. Kwanza alitupa takataka pale alikuwa juu kama kuna watoto wetu ndio ufagia mheshimiwa spika. Mheshimiwa spika, pale juu ya gari Deputy President anazungumza akisema